kutu ya mbwane ya mbwane. Nakawambiaga ni nchi ni yetu, sisi ndio tunawalipa. You cannot be carrying us like this. Sasa wewe tumemwisho kwa hiyo ni dari kwa nini tunasikia sisi kwenye hii kazi uzuri tunashika gari na watu wamelipa. Basi tuharibu gari. Tusipofanya kazi nzuri tutakuwa hapa. Mnalipa gari kwa sababu tunaenda wapi? Tunaharibu gari. Hata mnaenda wapi? Kwani tunaenda kwako? Bwana wataki watu wanaendea Kenya. Kwani wanataka kuomba ujinga bana. Hapa ni nzuri na hapa ni mshahara wenu inatoka. Sikuwe kwa barabara. Watu wa kuandamana hata walienda labda kitambo. Nyinyi mnatusumbua. Tumia tu akili yako, wacha na kukusanya mdomo. Sasa sisi tumefanya nini? Tumefanya nini? Nimechukua pesa yako madam. Siwezi kwa hiyo akupe. Na sinyamaze basi watu wakija. Mimi siwezi nyamaze kwa sababu nimeona. Mimi nisikakuja kukuwa. Nimekuja kuambia tumia kii. Wewe nyamaza. Hakuna mtu anapigana. Wewe nyamaza pia. Hakuna kitu unajua. Jaluo. Waje nikwambie Jaluo. Hakuna kitu unajua pia wewe nyamaza. Mimi niko hapa na maneno mingi. Hakuna mtu anakusaidie lakini ukikataa utalazimishwa. Hakuna mtu anakusikia. Utalazimishwa. Tumekataa. Hiyo yako tumekataa. Wacha niwaambie wazee. Ninyi usiongee maneno ujui utamaliza namna gani. Na pia wewe usiongee ujui unajua vile nitamaliza. Nitakustaki na kuinfect watu. Hiyo ndio mimi nataka. Lakini mimi nasema hivi, saile utakujiwa, mimi nakuambia ukweli nikitoa kofia, utashindwa kuongea. Mimi nimekuambia tumie tu akili tuta vita peke yake. Kuna kitu kingine, wakati zingine napita, yapi kiwepo kando tumie tu akili. Wewe nyamaza wewe. Sina maneno na nini, nawapenda. Naendelea na makaka. Mimi umenipea.